Asante sana. Tukiangalia upande wa accident, kila mmoja bila kuambiwa, logical taona kwamba kila family hakuna mtu ambao hakuna mtu aliyoathirika kwa bodaboda kwa kuweza kuvunjwa mguu ama mkono ama kiuno. Cases ambazo ziko hospitali ni ya kushangaza, imeshinda hata malaria, imeshinda hata homa. Ugonjwa mkuu ambao umeingia ni huu, japokuwa kwamba at the same time inapeana chakula mezani, lakini chakula kinaleta kinataka kiletwe mezani kwa nidhamu. Kila kazi iko na nidhamu yake, na hii ni nidhamu ambao sisi ndio tunataka iweze kuendelea kutunga hadhi ya Lamu. Kwa hivyo tunasema kwamba Lamu ilikuwa tayari imefikia bodaboda 450. Bodaboda 400 zimeweza kufika hapa kisiwani, ni bodaboda nyingi sana. Na tunakumbuka vile vile kwamba sisi sahihi tuko na sehemu ambazo zimeexpand. Hizo sehemu ndo zinaweza kutumia kwenda Kashmiri, Kandahari na sehemu ambazo ni za Uyoni upande wa huko, wafanye biashara kuanzia Forest kwenda Uyoni na kuanzia Milano kwenda paka Shella Forest pale ambapo ni sehemu designated ya bodaboda kustop. Thank you very much. My name is Arata Salim Mohamed. I'm the Chief Officer Department of Trade and Tourism, at the same time Public Service Management. It's of course through the synergy building that we've been having and coordination, cooperation. This is intergovernmental. The national government in collaboration with the county government have been very successful for the first time ever since around, let's say, looking at a glass of 3 years back, 4 or 5 years back, that we've been having this menace of bodaboda at the heritage site. And through the effort we've been having in place, we've been able to accomplish the first mission of the zonation aspect. And tumeona kwamba tumeweza kufanikiwa kuhakikisha kutoka sehemu ya Milano mpaka Riyadha mpaka Anisa mpaka Forest, hakuna single bodaboda iko katika hii sehemu kuanzia wiki iliyopita. Na hii ni kwa sababu ya ushirikiano mkuu between the county government and the national government. Kwa hivyo tunapatia hongera wote maofisa ambao wako kwa ground na wale ambao wameweza kushirikiana na sisi, including the bodaboda riders, kuhakikisha hii World Heritage tumeweza kupreserve na kuhakikisha kwamba biashara pia inanoga katika upande mwingine wa mamama kuuza mama karai pamoja na watalii wanaingia katika heritage site na biashara inanoga upande huo. Kwa hivyo ni tunashukuru county government ikiweza kupelekeshwa na mheshimiwa governor pamoja na county commander ambao kwa niaba ya national government tumeweza kushirikiana. Mambo tunataka biashara kila namna, sio mkate mwingine na magiaki yake yeye ndo anakipa kwa haribu mkate wote.